Hizi ni ripoti za Uhondo TV mtazamaji, na mimi ni Nuru Mangi. Tunaelewa kwamba katika miaka hivi karibuni kumekuwa kuna mwingiliano mkubwa wa watu katika jiji la Dodoma, na hasa baada kuwa makao makuu ya nchi, jambo ambalo linapelekea hata tishio la athari za kimazingira. Mwingiliano huu wa watu katika jiji hili la Dodoma linaathiri kiasi gani mazingira, au limeleta athari gani za kimazingira? Leo tunazungumza na afisa mazingira wa jiji la Dodoma, anatueleza juu ya jambo hili na wamechukua tahadhari gani ili kunusuru mazingira ya jiji hili. Kwa majina, mimi naitwa Dickson Kimaro, ni afisa mazingira lakini ni mkuu wa kitengo cha usafi na udhibiti wa taka ngumu katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Mojawapo ya mambo ambayo sisi tunayatekeleza kama halmashauri ya jiji la Dodoma ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Dodoma wanaishi katika mazingira ambayo ni safi na salama kwa afya zao. Kwa sababu ukisoma kwenye sheria mazingira, sheria namba 20 ya mwaka 2004 inasema kwamba kuishi katika mazingira safi na salama ni haki ya kisheria kwa wananchi wa Tanzania, yaani kwa kila Mtanzania, kwamba ana haki ya kuishi katika mazingira ambayo ni safi, salama na ya kiafya. Ni kweli kuna athari za moja kwa moja za ongezeko la watu na masuala mazima, kwa mfano ya uzalishaji wa taka na masuala mazima ya kimazingira. Nikizungumza kama afisa mazingira, ongezeko la watu vile limesababisha maeneo mengi uharibifu wa mazingira umekuwa ni mkubwa. Watu wanajenga, wanahitaji madini ujenzi, kwa maana wanahitaji vifusi, wanahitaji kokoto, wanahitaji mawe, unaona. Kwa hiyo kwa sababu ya mahitaji hayo, unaweza kukuta watu wanaenda mpaka kwenye maeneo yasiyoruhusiwa, wanachimba vifusi, wanachimba mchanga, maeneo mengine yamepimwa na halmashauri ni viwanja vya watu, kwa hiyo wanasababisha makorongo. Kwa hiyo ukiangalia kutokana na huu mwingilio watu, ongezeko la watu katika jiji la Dodoma, of course una athari fulani kwenye masuala ya kimazingira kwa ujumla wake. Kwa mfano niliposema hii swala la madini ujenzi na nini limesababisha maeneo mengi kuchimbika na nini, swala la udhibiti na utunzaji wa mazingira ni wajibu wa kila mtu, ni wajibu wa kila mkazi wa Dodoma, yani ni wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kushirikisha wadau. Cha kwanza kabisa tumeshirikisha wadau. Kwa mfano sasa hivi tunashirikiana sana na wenzetu wa ofisi ya madini, afisa madini mkazi, kwa sababu wao ndio wanaotoa leseni za madini. Kwa hiyo kabla ya kutoa leseni za madini lazima wasiliane na halmashauri ya jiji la Dodoma. Anapowasiliana na halmashauri ya jiji la Dodoma, tuna wataalamu wa mazingira na wataalamu wa mipango miji, tunakwenda kuangalia ile eneo ambalo wanataka kutoa leseni. Je, ni eneo sahihi au sio eneo sahihi? Tukiona sio eneo sahihi, basi tunamshauri asitoe leseni kwenye hayo maeneo. Lakini tumechukua hatua ya kufuta baadhi ya leseni kwenye maeneo mbalimbali. Mkurugenzi wa jiji la Dodoma, kwa mfano eneo moja la Maumanyika ambao walikuwa wanachimba kifusi, viwanja vimepimwa, kumekuwa na athari kubwa za kimazingira, lakini ni viwanja vya watu. Pale tumemshauri afisa madini mkazi kufuta zile leseni, lakini tumefuta vibali ambavyo tulikuwa tumetoa pale. Eneo la Yumbu na eneo la Njedengwa, haya ni baadhi ya maeneo ambayo kwa kweli tumeamua kufuta vile vibali vya jiji, lakini tukamshauri mwenzetu afisa madini mkazi kuchukua hatua. Lakini kuna maeneo ya Kikombo, maeneo ya Mtumba ambapo na wenyewe tumeshachukua hatua, na afisa madini bahati nzuri aliitisha zile leseni za maeneo yale ili kuangalia je, yale maeneo ambayo umepewa zile leseni yanaendana na kule wanakochimba, kwa sababu tuligundua kuna viwanja vya watu vinaharibika. Ukija kwenye issue ya udhibiti wa taka ngumu, nalo baada ya kuona kwamba kuna ongezeko la watu, uzalishaji ni mkubwa sana wa taka, mtakumbuka mwaka 2016 na 17 tulikuwa na vikundi vya kijamii ambao vilikuwa vinafanya kazi kwenye eneo la katikati ya mji ambao tunasema ni CBD. Tulipoona ongezeko kubwa la uzalishaji wa taka, tukasema hapana, tuende kwenye mfumo wa kisasa wa uondoshaji wa taka katika halmashauri ya jiji la Dodoma, ambao sisi tunasema ni door to door collection, kwamba mtu anakuja anachukua taka kwenye nyumba zako, anapita nyumba 1, 2, 3, anachukua taka, gari likijaa anachukua hizo taka anazipeleka moja kwa moja dampo la Chidaya. Tofauti na mwanzoni ambao tulikuwa na makontena, ambao kitokea breakdown kidogo yale maeneo yanakuwa ni dampo, yanakuwa na madampo mengi sana mjini. Lakini kuna baadhi ya kata ambao tumeona ongezeko sasa hivi lishakuwa ni kubwa. Kwa mfano ukienda Ilazo, baada ya serikali kuhamia Dodoma, wananchi wengi waliohama au wafanyakazi wengi waliotoka Dar es Salaam wamejenga Ilazo, wamejenga Yumbu,
wamejenga maeneo ya Kikuyu, yani kuzunguka jiji letu la Dodoma. Sasa yale maeneo of course tumeshachukua hatua za kutangaza yale maeneo, tupate nao wazabuni wenye uwezo, magari, mitambo ya kuondosha taka moja kwa moja kuzipeleka dampo, ili kuondoa hizo kero, kwa sababu uzalishaji unazidi kuwa mkubwa. Vikundi vyetu vimeelemewa kwa sababu wanatumia zana ambazo ni duni, kwa maana wanatumia matoroli, sasa hatuwezi kwenda kwa hivyo kwa maana ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo tumeshachukua hizo hatua. Lakini eneo lingine ambalo tumechukua hatua ni kushirikisha mamlaka zingine, kwa mfano TARURA na TANROADS. Ukipita sasa hivi barabara nyingi za Dodoma ni safi, zimefagiliwa. Kuna wenzetu wa TANROADS, barabara kuu zinazoingia Dodoma, na nilikuwa nafasi kumshukuru sana manager wa TANROADS mkoa kwa sasa, kwa maana ya Dodoma hapa, baada ya kuitishwa kikao kwa mkuu wa mkoa, ambacho mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa ndio mwenyekiti wa hicho kikao, na katibu utawala wa mkoa wa Dodoma, ili kuulizana wajibu wa kila mamlaka nini kwenye ishu ya usafi. Tukabaini ya kwamba wenzetu wa barabara, kwa mujibu wa sheria ya barabara ya mwaka 2007, kile kifungu namba 30, kinazungumza kabisa ni wajibu wa hizo mamlaka kuhakikisha kwamba wanafanya usafi kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo wenzetu wa TANROADS wanafanya usafi wa mitaro ya maji ya mvua, kwa sababu hii tuliosema ongezeko la watu linasababisha na nyewe watu na tabia zao wanazokuja nazo. Mtu anakunywa maji anatupa kwenye mtaro wa maji ya mvua, na kifurushi cha takataka anatupa kwenye maji ya mvua. Kwa hiyo wenzetu wa TANROADS wanasafisha hiyo mitaro, lakini wanasafisha na barabara. Kunapokuwa na ongezeko la watu, masoko yetu nayo ongezeko la taka linakuwa kubwa. Hiyo ni fursa kwa wafanyabiashara, wanaleta bidhaa nyingi, wanaleta matunda, wanaleta bidhaa za kila aina. Sasa zile bidhaa, kwa hiyo kunakuwa na ongezeko kubwa sana la takataka kwenye masoko. Kwa hiyo kwenye masoko yetu ya Majengo, Sabasaba, Bonanza na kule Changombe, tumeongeza idadi ya makontena, lakini si makontena tu, tumeongeza na tumeweka na gari maalum kwa ajili ya kuservice masoko na maeneo ya umma. Swala la usafi ni tabia. Ukiwa na tabia usafi, ukila pipi, ukila chochote, kama hujaona sehemu ya kutunzia ya kutupia takataka, huwezi kutupa ovyo. Utatafuta choo, utatupa zile takataka, afu ili eneo letu liendelee kuwa salama. Kwa hiyo tunataka tu wananchi wabadilike tabia. Waache tabia ya kutupa takataka ovyo. Yoyote yule anayepita Dodoma basi asitupe takataka. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa hiyo elimu mara kwa mara, lakini tukitumia ile siku ya Jumamosi kufanya. Unajua serikali ilitangaza Jumamosi ya mwisho wa mwezi kuwa ndio siku ya usafi. Lakini sisi Dodoma, ofisi ya mkoa wilaya, na sisi tuliamua kwamba kila Jumamosi angalau tuende kata 1, 2, 3 tufanye usafi, kuelimisha jamii kuhusu masuala ya usafi, lakini ili kuwajengea iwe ni tabia ndani yao. Na mimi nitoe wito tu kwa wenzetu, tunalo kundi moja kubwa sana ambao ni wadau wakubwa kwetu, na ambao wenzetu wa bodaboda na bajaji, hao tunasema maafisa usafirishaji. Tuotoe wito tu kwa wenyewe kwanza, na wenyewe kwamba kwa sio wawe ni mabalozi, wakisha kwamba wanatoa elimu kwa abiria zao wasitupe takataka ovyo. Wakati mwingine wamekuwa wao wakitumika kuchukua takataka na kuzitupa tu mtaani. Kwa hiyo kwa wakazi wa Dodoma ni hivyo, lakini anayeingia Dodoma basi kutoka mikoa mbalimbali, aidha anahamia moja kwa moja au anapita, wajue kwa kweli Dodoma sasa hivi ni fahari ya Watanzania. Utunzaji wa mazingira ni wajibu wa kila mmoja wetu, na hasa wakazi wa hapa jiji la Dodoma, ambapo ndiyo kitovu cha nchi yetu ya Tanzania. Tunapaswa kuyatunza mazingira kwa ajili yetu na vizazi vijavyo, na hata kwa viumbe vilivyo hai. Na huku tukiwa tunatambua kuwa Dodoma ni fahari ya Watanzania. Mimi ni Nuru Mangi na hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari nyingi zaidi.